Ndugu yangu Sonko, usikuwe na shida. Wewe kana Mwenyezi Mungu. Unajua ukikana Mungu hutapotea. Na hutakuwa na huzuni kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu. Na unajua yale unayapitia watu wengi wamepitia. Lakini si mwisho wa dunia. Si mwisho wa dunia. Wewe Sonko, nakumbuka ulikuja bunge ukiwa mjumbe wa Makadara. Mimi na kina Mudhama tulikuwa. Unajua huyu Mudhama ndiye alikuwa wakati huo wipi ya PNU. Huyu hii dunia mimi imenishangaa kabisa. Huyu Mudhama mnamwona? Huyu ndiye alikuwa anatuhangaisha sisi ODM katika ile bunge la 10. Sasa huyu Sonko akakuja kwa by election akiwa mjumbe wa Makadara. Na alipokatazwa tikiti na chama kubwa, PNU ilimkataza. ODM tukamkataza, tukasema huyu mtu bure kabisa. Akaenda kwa Mother Karua, akaingia na chama cha NAK. Wewe Sonko, Mungu akakufanya senator. Tulikuwa na wewe pamoja huko. Mungu tena akakufanya governor. Wa tena si governor wa Garissa ama Mandera ama Kwale, governor wa jiji kuu la Nairobi. Mungu anakupenda bwana. So wewe relax. Umeingia kwa wale, umeingia katika ile group ambaye wamevutwa. Na tutakuwa na club. Tutakunywa chai pamoja. Kama ni maneno ya Twitter iko Murkomen. Kama ni maneno ya wazee jioni ni mimi. So wewe Sonko relax.